chap chap hakutaka kudelay. Nikamwambia baby mama ita marafiki ni wape ofa ya savana. Ni kama ndoto ya mchana, swala kanasa kwenye tego la mtama. Rafiki zangu fisi sana na wapa kot kot clap kuna nyama. Launching ya video audience kama hii ni mara kwanza, of course. Kitu kikubwa niseme tu gharama, sana sana gharama imetumika kwenye video, lakini watu wote ambao wamekuja ni watu ambao niko nao vizuri kila siku, wamekuwa wakinisupport. Ni kama nimewaomba kwamba waje kunisupport na wamekuja. Kwa hiyo kitu kikubwa ni maandalizi ya video.